Simba babala. Jesus is love. Mata tuso. Ni yako itumie hizo eh. Eh, ama ukunye kwa maji tu ujibambe kasi. Ama ni ama siripi unaletanga hapa. Simba babala. Jesus is love. Zombi babala. Zombi babala. Makufuli babala. Makonda babala. What's up? Nimetengeneza vizuri hata nimeona mwangalia makucha na kule chini kwa miguu. Umenipamba vizuri. Nimetoka mimi na ngara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Three graduates, yeah. Bachelor of Biology. Number one. First class honor, we have Gitao, Devin. Second class honor, we have Chabari and Yechoro. Please come and receive your certificate. What's this kid, you know? Wait, professor. What is the skill, Jinalango? Jinalako? Oh no! Stay corner class. I see you are in a certificate. He is in the poor as I would have had. Ulikua, please, Jayona. Danny, who shall be an akibio de Pacras with a segment? The segment began his assignment. Somebody doesn't know. Where's the kid at the Kuja? Guys, I want to see vile dad at a react nikimwomba nguo ya Chrissy. Like mimi nataka nguo ya Chrissy. Mimi nataka nguo ya Chrissy. Like will my dad do that? Dad. Ah! Nina unanisumbua hapa kijana, sikiza mama zangu unanisumbua. Na dad unakuwa nini unafanya nini? Ni watu wangu si ninakuwa na mafans. Oh, yeah. Sasa okay, na utanunulia nguo ya Chrissy. Ni nini? Nataka nguo ya Chrissy. Oh, kwa sababu yako zenye nguo nunua nguo za Chrissy. Ama ni ama siripi unaleta hapa. Sasa dad, Life ni kujibamba mzee. Jibambe tu ile iko nayo manzee. Iko ile ngumu ama yenye unapitia tu jibambe. Kabisa yani hata kama una do. Tumia pesa ikuzoe. Sasa tukatumiaje pesa na una? No, cheki. Utatumia pesa. Azi hata ukipata tuso. Ni yako itumie hizo eh. Eh, ama ukunye kwa maji tu ujibambe kaa sisi. Si tuko kwa maji. Hakuna pesa tunatumia hapa. Unajibamba. Asanti sana kwa kuendelea kuitazama movie yetu. Hakikisha umesubscribe na ukapiga kengele ambapo hautozwi ada yoyote. Subscribe. Asanti.